karibu sana ewe mtazamaji wa chaneli hii tuweze kupata habari mbalimbali za michezo kutoka ndani na nje ya tanzania bana siku chache zilizopita bodi ya ligi kuu ya soka ya tanzania bara tplb ilifanya maboresho ya michezo kuanzia mzunguko wa ishirini hadi wa thelathini kutokana na kupokea barua kwa wamiliki wa uwanja wa benjamin mkapa ikieleza uwepo wa tukio la dini katika siku ya tarehe tisa aprili mwaka elfu mbili na ishirini na tatu baada ya bodi hiyo kutangaza sasa mabadiliko hayo zikaibuka sintofahamu mbalimbali mbali kwanza wengi wakihoji kwamba bodi kwa nini imekuwa ikifanya swala la irisha michezo yake inaendana kama ni kupanga matokeo au kuhujumu nikusomee kwanza utanielewa baadaye mabadiliko hayo yameifanya bodi ya ligi kupangua ratiba hiyo hivyo kuathiri michezo mingine yote iliokuwa icheze kwenye mzunguko wa 26 miongoni mwa mabadiliko hayo ni kariaco dabi kati ya simba na yanga ambao awali ulipaswa kuchezwa aprili 9 na sasa utapigwa aprili 16 kutokana na matumizi ya uwanja wa benjamin mkapa kutumika katika tamasha la dini michezo mingine ambayo imebadlishwa gold dhidi ya union ambao utachezwa januari 24 katika uwanja wa nyamkumbu huku singida big stars na Police tanzania zikicheza aprili saba yanga dhidi ya kagera utakaopigwa uwanja wa benjamin Aprili saba huku EF na simba utapigwa uwanja wa estate aprili 8 azam na mtibu utapigwa e, tarehe nane katika uwanja complex azam. tanzania prison dhidi ya wazee wa kupapasa e, utapigwa katika dimba la sokoine jini mbea aprili tisa. na mungo dhidi ya mbea situ utachezwa aprili tisa sambamba na ddoma jiji Coastal union e, jamhuri ijini dodoma pia KMC itakuwa uwanja wa uhuru ikicheza na Geita Gold April 10. Nimekupa credit kutokana na gazeti la Sport. Kwa nini wamesema kwamba bodi inavyopanga hii michezo ni kwamba wanafanya njama za kuhujumu baadhi ya vilabu jambo la kwanza nitakupa eh, kama ilivyoweza kuchambuliwa vizuri na mchambuzi wa michezo kutoka kituo cha EFM Jema Dari, Saidi, tunamuita bin Kazumari the the voice of the voiceless ameanza kuja na hoja zifuatazo kwanza amesema mabadiliko ya ratiba ya ligi ya ni kuipendelea coastal union kwa kile anachodai kwamba bodi ya ligi inaongozwa na steven mguto ambaye ni mwenyekiti wa, wa coastal union mangushwa pale ni tanga lakini pia e, mwenyekiti na raisi wa TFF, Wales, Korea, ni mwanachama hai wa coastal union kwa hiyo anachodai hapa yeye anakuambia kwamba wameweka mabadiliko ya kuipendelea jambo la kwanza analoeza kulinareti katika paragrafu yake anasema mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu yaliyotolewa na bodi ya ligi kuhusiana na mzunguko wa 26 ambapo mchezo namba 184 simba na yanga uliokuwa ufanyika aprili 9 mwaka 2023 umesogezwa hadi aprili 16 bodi wamesema sababu ni kwamba uwanja wa benjamin mkapa unatumika mechi siku hiyo utakuwa na shughuli nyingine siku hiyo ya tarehe 23 kwa mujibu wa wamiliki wa kiwanja aprili itakuwa ni mwisho wa ligi hatua za kuguswa kwa mzunguko mzima ishiri sita kwangu nimejaribu kuelewa nisichoelewa kwa bodi ya ligi ni kwa nini mchezo namba mia moja sabina tano mzunguko wa na mbili kati ni kwa nini umebadilishwa mchezo huu ulikuwa ufanyike februari 4 mwaka 2023 na sasa utafanyika E, tarh nne januari mwaka Bodi hawajasema nini kimepelekea mabadiliko haya huku wakiibua swala la ratiba ya kiufundi nikaamua kutafuta sababu kwa kuwa ni timu inayotoka mkoa wa tanga ambao mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa bodi ya ligi lakini pia makamu wa, wa pili wa rais wa tff kwa hiyo swala lake linajenga ushawishi kwa jamii nikagundua kuwa wanatumia kia adhabu ya kucheza michezo mitatu bila mashabiki kwenye kiwanja chao wamecheza michezo miwili na bado mmoja mechi ya mwisho kwa kita goli kucheza bila mashabiki ilipaswa kuwa mchezo wa utakaochezwa nyamkumbu kuanzia tarehe 27 28 au 29 januari mwaka 2023 baada ya hapo ilikuwa inakuja mechi ya union ambako ilikuwa ni februari 4 3 bodi wameleta wame mapema mechi ya Coast union ili wapate faida ya geta goldi kucheza bila mashabiki watendaji wa bodi ya ligi wanapaswa kujua kwamba hizi sio zama za fati ambapo watu walikuwa wanajifungia ndani na kufanya maamuzi kihuni wakijua hakuna atakayehoji zama zimebalika wasu wanapaswa kkuwa makina kufahamu kwamba watahojiwa kwenye maamuzi yao msimu union iliingia kwenye mzozo na polisi kuhusu mechi yao tayari bodi waliwarusu kucheza mkokwani na sio amri bedi ambako walichagua baada ya mkokwani kufungiwa ulipofunguliwa ulipaswa kufuata kanuni ya kukaa siku kumi na nne bodi wakakataa kukwepa polisi wakagoma mechi ikachezwa arusha ni maneno yake said bin kazumari akipigilia msumari kila anachokita fahamu ya bodi ya ligi kuwa na tabia ya kuipendelea ameona kama wanaipendelea yakuipendeleaameona kwa sababu ipo chini yao viongozi wakubwa wanaosimamia bodi ya ligi ipo chini yao ni maneno yake jumadari Said lakini hizo ndizo sababu kubwa sasa za kusogeza michezo hii mbele nikukumbushe mbelekush kushea kukomenti channel hii ili wa kwanza kupata taarifa zetu ninapokuambia utoe maoni yako ni ili nikupe kilicho kilichobora siku hadi siku asante na mungu akubariki sana